Na asante sana kwa wewe kuzidi kutufuatilia. Karibu tena kwa habari za Msingi News. Rais mtukufu William Samoei Ruto ameondoka nchini Kenya akiweza kutoka katika nchi kwa ziara ya siku tatu, kwa mjibu wa ripoti ambayo imetolewa na kampuni ya The Nation Africa. Kwenye ripoti ya leo tumeona kwamba kiongozi huyo ameondoka nchini Kenya kwa ziara ambayo itaweza kufanya pale kazi katika eneo la Uchina. Kwenye ripoti hii ambayo imenukuliwa na kampuni hiyo, imesema kwamba William Ruto ziara yake ni ziara ya kimaendeleo ya kitaifa katika eneo la Uchina, ukipenda China. Kwenye ripoti ya kampuni ya The Nation Africa ilisema kwamba President Ruto heads to China for a 3-day Belt and Road Initiative Forum to hold bilateral talks with Chinese counterpart Xi Jinping, ambao watazidi kusaidia kuzidi kuunda barabara nchini Kenya pamoja na maendeleo ya kitaifa katika eneo la Kenya. Tumeona kwamba ziara yake ni ziara ambayo kwa kweli itazidi kuleta manufaa makubwa kwenye taifa la Kenya. Sijui kwa mtazamo wako mpenzi mtazamaji, unachukulia kivipi ziara ya Rais William Ruto kuelekea katika eneo la China? Toa maoni yako below the comment section. Usisahau kuzidi kulike kazi zetu. Fahamu kwamba sisi ndio bora zaidi nchini Kenya kwa kukupatia habari ambazo ni za kuaminika hapa ndani ya Msingi News.